mhadhara wa pili ambao unahusu wakazi wa mwanzo katika pwani ya Afrika ya Mashariki. Tumeona Kiswahili kimehusishwa na Waarabu ambao walikuja katika makazi ya Waswahili na kuweza kufanya biashara pamoja na Waswahili, na kuna wengine walilowea kabisa wakaishi na wakawa Waswahili. Kutokana na Waswahili hawa kuingiliana na mataifa mengine, basi historia ya Kiswahili pamoja na Waswahili wake au wazungumzaji wa hicho Kiswahili, kwa sababu lugha ina wazungumzaji wake na wazungumzaji ndio wanaifanya lugha ikue. Sasa je, kama lugha imeweza kuhusishwa na mataifa ya nje na kuonekana asili yake inaweza kuwa inatoka kwa watu wengine na sio hawa wazungumzaji waliokuwepo wanaozungumza hiyo lugha, basi hata wazungumzaji wake ni muhimu tukajua hawa wazungumzaji, je, walikuwepo kabla ya kuja kwa wageni ama wamekuja na hao wageni. Kwa hiyo kwa maana ya kwamba, je, Kiswahili kimekuja na wageni au Kiswahili kilikuwepo kabla ya kuja kwa wageni. Sasa hapa tunaangalia hawa wazungumzaji au wakazi wa mwanzo katika pwani ya Afrika ya Mashariki. Lengo la mhadhara huu ni kumwezesha mwanafunzi kuweza kuelewa historia ya wakazi wa mwanzo katika pwani ya Afrika ya Mashariki. Katika pwani ya Afrika Mashariki kulikuwepo wakazi ambao walikuwa wamefika pale na kukaa katika sehemu za visiwa, na katika hizo sehemu za visiwa wakawa wametengeneza vijiji vidogo vidogo, lakini kadri siku zilivyokuwa zinasogea, jamii hizi zinazaliana na kuweza kukua. Kwa hiyo namna watu walivyozidi kuongezeka, namna watu walivyokuwa wakifanya shughuli mbalimbali, na shughuli zao nyingi zilikuwa za kilimo, ufugaji, uvuvi, kwa kuwa walikuwa naishi pembezoni mwa bahari. Sasa namna jamii hizi zilivyoweza kukua, ndivyo ambavyo waliweza kuweka makazi ya kudumu. Kwa kuwa wameweka makazi ya kudumu, basi shughuli zao zote zikawa hapo na kukawa na nyumba mbalimbali ambazo nyingine zimekutwa sasa ni magofu, lakini nyingine zipo mpaka leo. Katika kuweza kueleza historia ya hawa Waswahili, vipo vyanzo mbalimbali ambavyo vimeweza kutufahamisha hawa wakazi wa mwanzo katika pwani ya Afrika Mashariki walikuwa kina nani. Katika vyanzo hivyo ni pamoja na masimulizi, lakini pia vipo vyanzo vya kimaandishi, lakini pia vipo vyanzo vya kiakiolojia. Vyanzo vya kimaandishi vipo vingi ambavyo vinaeleza kuhusu historia ya Waswahili wa mwanzo katika pwani ya Afrika Mashariki. Vyanzo vingi vya kimaandishi, kuna ambavyo vinatueleza ukweli, lakini kuna vingine ambavyo vinatupotosha. Lakini tukiangalia vyanzo vingine, kwa sababu historia hii ya Waswahili haikuweza kujikita au kutazamwa kwa kutumia chanzo kimoja, kwa hiyo tukianza kuegemea katika vyanzo vingine, tunaona kwamba hawa Waswahili au wakazi wa mwanzo katika pwani ya Afrika Mashariki walikuwa kina nani. Kwa kuangalia vyanzo vya masimulizi au simulizi za kimapokeo, tunaona kwamba zipo simulizi mbalimbali zinazoeleza Waswahili wa mwanzo katika pwani ya Afrika Mashariki. Katika simulizi hizo tunaoneshwa namna hawa Waswahili walivyokuwepo, lakini tunaoneshwa pia tunasimuliwa namna hawa Waswahili walivyoweza kupokea wageni mbalimbali. Katika jamii zote hizi simulizi za kimapokeo huwa zipo. Yaani hata wewe unaweza kuweza kutafuta simulizi za jamii yako. Kwa mfano, katika jamii zetu, kwa mfano ukiangalia jamii labda ya Wahehe, jamii ya Wanyakyusa, jamii ya Wachaga, jamii yoyote ile inayo hizi simulizi za kimapokeo. Yaani hapa natoa mfano wa jamii zetu ili kuweza kufafanua na mwanafunzi asione kwamba ninavyosema simulizi za kimapokeo ni kitu kigeni, lakini simulizi za kimapokeo ni zile simulizi ambazo tunazo. Ukienda kuuliza watu wazima katika jamii yako, wanaweza kukueleza kwamba kulitokea hiki, kukatokea kile. Kwa hiyo hiki ndio hicho kinachomaanishwa kuhusiana na historia ya Waswahili wa mwanzo katika pwani
ya Afrika Mashariki. Simulizi mojawapo kuhusu Waswahili wa mwanzo katika pwani ya Afrika Mashariki ni simulizi inayohusu Washirazi. Na hii simulizi ya Washirazi inahusu Waswahili walikuwa wakiishi Kilwa. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba huko Kilwa kulikuwepo na watu walikuwepo mwanzoni, lakini kulikuwepo na jamii ambayo ilikuwa na kiongozi wake anaitwa Mrimba. Huyu kiongozi wao aliweza kuweka makazi yake katika kisiwa, lakini baadaye akaja mfalme kutoka Ushirazi, na huyu akaweza kumuoa binti wa kiongozi aliyekuwepo katika jamii hiyo wa Mrimba. Baada ya kumuoa binti, basi yule Mshirazi akatengeneza familia, akawa na yeye na mji wake ambao upo kisiwani. Lakini baada ya muda akamshawishi mtoto wa Mrimba, yani huyo mke wake, kwamba mwambie baba yako ahame hapa, kwa sababu mimi sioni kama ni vizuri kukaa na mkwe wangu, kwa hiyo naomba nimhamishe akahamie sehemu za bara. Yule sultani ambaye ni Mshirazi akapewa ardhi, akawa na yule Mrimba akakubali kuhama. Baada ya kuhama, yule sultani akawa ndio sasa kiongozi wa hilo eneo. Kwa tunaelezwa mambo kama hayo, Mrimba huyu alivyohama alimuomba huyu sultani ampangie kanga kutoka kisiwani mpaka huko anakotaka kwenda, na akafanya hivyo, na hizo ndio zawadi mbalimbali alizowaletea watu waliokuwepo kisiwani. Kwa hiyo simulizi kama hizi zinaonesha namna hawa Waswahili walivyokuwepo, na kwamba hata kabla ya kuja wageni, lakini kulikuwepo pia kuna watu. Yaani katika hii simulizi, mfano hii simulizi ya Washirazi, tunaona kwamba hata kabla ya kuja wageni kulikuwepo kuna watu wapo katika pwani. Kwa hivyo basi hawa Washirazi wanaodaiwa kuwa wamekuja katika kisiwa na kuwahamisha wenyeji ambao walikuwepo katika kisiwa hicho, wanadaiwa kama wanatoka Uajemi. Lakini simulizi hii inakuwa na mapungufu kwa sababu katika Kiswahili cha mwanzo hatuoni hizi athari za Kiajemi ambazo zinaonesha kwamba kweli Waajemi waliingiliana na Waswahili kama ilivyo kwa Waarabu walivyoingiliana na Waswahili. Kwa hivyo basi haya simulizi hizi za kimapokeo nazo pia zinatupa tu mwanga kwamba kulikuwepo na watu waliokuwepo katika pwani ya Afrika Mashariki, lakini hao watu pia waliweza kupokea watu wengine wakaishi nao. Hawa Waajemi, hawa Washirazi inasemekana walitokea Uajemi, lakini kama nilivyosema hakuna ushahidi unaoonesha kwamba katika Kiswahili kuna misamiati ya Kiajemi. Hivyo hawa Washirazi wanasadikiwa kwamba wenyewe pia ni Waswahili wa mwanzoni ambao walikuja katika pwani na kuweza kuweka makazi yao ya kudumu. Ushahidi mwingine ni ushahidi wa kiakiolojia. Kwa kuangalia ushahidi wa kiakiolojia ambao unahusiana na machimbo yaliyofanywa katika maeneo ambayo yaliishi Waswahili wa mwanzo. Katika maeneo hayo kuliweza kugundulika vifaa mbalimbali walivyotumia hawa Waswahili. Na hivyo vifaa ikiwa vyombo, ikiwa vitu vya chuma, vya udongo, lakini vyote vinaonesha kwamba katika maeneo haya ya Waswahili katika hizo karne za nyuma, miaka 1100, kulikuwepo na watu ambao walikuwa hawajakuwa na muingiliano na mgeni yoyote. Yani hili eneo sio kwamba lilikuwa tupu halina wakaazi, bali wakaazi walikuwepo na wageni waliwakuta. Tunaona kwamba kuna tafiti mbalimbali za kiekolojia zilizofanywa katika pwani Zanzibar, Kenya, huko katika pwani ya Kenya, lakini zilizofanywa Kilwa. Kwa hiyo hizi tafiti zilizofanywa na kuweza kugundua kwamba
kuna vifaa mbalimbali vilivyotumiwa na hawa Waswahili zinaonesha kwamba wazungumzaji wa Kiswahili walikuwepo na pwani ilikuwa na watu hata kabla ya kuja kwa wageni. Majengo mbalimbali yaliyoweza kubainika katika maeneo hayo yanaonesha kabisa kwamba hawa watu kulikwenda na wakazi tena wakiwa na makazi ya kudumu. Kwa hiyo waliishi hapo wakafanya shughuli zao mbalimbali. Wakakuwa wakazaliana, jamii yao ikakua. Lakini hata hivyo kwa kutumia ushahidi wa kiakiolojia tunaona kwamba wakati wa hiyo miaka ya 1100 katika hayo machimbo aliyofanywa hakukuonekana msikiti. Kwa hiyo inaonekana kwamba hawa Waswahili wa mwanzo pia hawakuwa Waislamu. Kwa kuwa hawakuwa Waislamu, basi kukihusisha Kiswahili na dini, kukihusisha Kiswahili na Waarabu kwamba kimetokea huko au asili yake ni huko pia ni kwamba ni upotoshaji, bali huku katika pwani ya Afrika Mashariki kulikuwepo na watu. Na watu hao walikuwa wanazungumza lugha yao na walikuwa wamezijenga jamii zao. Na jamii hizo zilikuwa zimekuwa na ndizo ambazo zimepokea wageni mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali waliokuja kufanya shughuli za kibiashara pamoja na hawa Waswahili. Kwa hivyo basi kutokana na hayo yote ni kwamba katika pwani ya Afrika Mashariki kulikuwepo na wakazi wa mwanzo, na wakazi hao walikuwepo karne za mwanzo za Elfia ya kwanza, na walikuwa ni Wakushiti pamoja na Wabantu. Hawa Wakushiti walitokea katika pwani ya Somalia, kwa hiyo wakaelekea katika mwambao wa pwani hadi kufikia pwani ya kaskazini ya Kenya. Lakini hawa Wabantu pia walitokea katika maeneo ya Kongo, wakaendelea kusambaa mpaka kufika katika pwani ya Afrika Mashariki. Lakini kama ilivyo kwa jamii zote, watu wana maingiliano, na maingiliano ya watu yanatokana na mahitaji ya watu ama shughuli mbalimbali zinazofanywa katika maeneo hayo. Hivyo basi, katika pwani ya Afrika Mashariki, wakazi wa mwanzo ambao ni Waswahili waliweza kuingiliana na wageni wakiwemo Waarabu, wakiwemo Waingereza, wakiwemo Wajemi, wakija katika pwani hiyo kufanya shughuli za kibiashara. Na hili limetokana na kuwepo kwa bahari. Na pia ikumbuke kwamba bahari kwa Waswahili ndicho ambacho ndio kitambulisho cha Waswahili. Kwani hii bahari ndio imetufanya tuwajue hawa Waswahili. Bahari hii ndio imefanya tuanze kuona kumbe kuna jamii hii ambayo imeingiliana na kuingiliana, ikatokea kwamba kuna watu wa aina mbalimbali wapo katika maeneo hayo. Kwa hiyo kutokana na maingiliano hayo ndio katokea huu mkanganyiko wa kutokuelewa hivi aliyekuwepo mwanzo ni huyu au aliyekuwepo mwanzo hapa ni nani? Aliyekuwepo ni Mwarabu au aliyekuwepo ni huyu mtu wa mchanganyiko wa Uarabu na Uswahili? Ni nani hasa anayekimiliki Kiswahili? Ni nani hasa aliyeanza kuishi katika hii pwani ya Afrika Mashariki? Kwa hivyo basi hawa wageni Waarabu walikuja wakafanya biashara pamoja na Waswahili, na walikuja kufanya biashara kulingana na mahitaji ya kuleta vifaa mbalimbali ambavyo vilihitajika, kama nguo waliwaletea watu waliokuwepo pwani. Lakini pia hawa Waarabu kutokana na kuja kufanya shughuli zao za kibiashara waliweza pia kuoa hawa Waswahili, na wengine hawa Waarabu wakakaa na kuweza kuwa na familia katika pwani ya Afrika Mashariki. Na hao ndio sababu inaosemekana kwamba ndio maana kuna hawa watu ambao wana mwingiliano wa Mwarabu na Mswahili, anaonekana ni mchotara lakini ni anazungumza Kiswahili. Basi ndio sababu hiyo inayosababisha jamii ione kwamba huenda hiki Kiswahili kimetokana na hawa. Ndio ile
mtazamo ambao unaonesha kwamba Kiswahili kina ni chotara, yani kwamba baba alikuwa Mwarabu, mama alikuwa Mswahili. Kutokana na kuingiliana, basi watoto waliozaliwa ndio walioanza kuzungumza Kiswahili. Lakini kutokana na ushahidi au uthibitisho wa kiakiolojia, tunaona kwamba katika maeneo haya kulikuwepo na watu, na kutokana na kwamba kulikuwepo na watu, basi hawa watu walikuwa wanazungumza lugha, na lugha waliokuwa wanaizungumza ni Kiswahili, kwa sababu Kiswahili kimeanzia huko pwani. Hawa wabantu waliohamia, waliosambaa kuja kukaa katika pwani ya Afrika Mashariki, ndio ambao walikuwa wanazungumza lugha ya Kiswahili. Hawa Waarabu walioweza kuingiliana na Waswahili wamefanya jamii hizi za watu wanaoishi katika pwani ziwe na ule mwingiliano, umesababisha pia kuingiliana kiutamaduni. Na hili ni la kawaida kwa jamii zote, kwamba jamii zinapokutana, zinapokaa kwa muda mrefu katika eneo moja, basi hawa wanaweza wakachukua utamaduni wa hawa na hawa wakachukua utamaduni wa hawa, pakawa na muunganiko. Lakini si kwamba muunganiko huo ndio asili ya kila mmoja. Kila mmoja anakuwa na asili yake, lakini pametokea kutokana na kuingiliana kwao kwa muda mrefu, kutokana na kukaa kwao pamoja kwa muda mrefu, basi hata tamaduni zao zimeweza kuingiliana. Lakini pia hawa Waarabu walipofika katika pwani ya Afrika Mashariki walieneza dini ya Kiislamu. Kutokana na kueneza dini ya Kiislamu, basi wale Waswahili wakaipokea dini hiyo na kuwa Waislamu. Kwa hiyo ndio maana katika pwani kuna Waislamu wengi. Ni kutokana na hilo kwamba hawa Waarabu walikaa hapo kwa muda mrefu na akaweza kueneza dini yao. Hiki kinatokea katika jamii zote, na kwamba si vyema kukihusisha Kiswahili kwamba asili yake ni kutoka Uarabuni, hali ya kuwa wanaozungumza Kiswahili walikuwepo miaka mingi kabla ya kuja hawa wageni. Ni kwamba tu hawa Waswahili wa sasa hawafanani na wale Waswahili wa mwanzo. Hawafanani kwa sababu, kama nilivyoeleza hapo awali, kwamba kumetokea mwingiliano wa Waswahili na hawa Waarabu. Kwa hiyo Waswahili wa mwanzo hawezi kufanana na hawa ambao wana mwingiliano. Kuna tabia, tamaduni mbalimbali, hali ya maisha, mazingira yao yote yamebadilika kutokana na athari za Waarabu. Kwa hiyo hawa Waswahili, namna siku zinavyosogea na namna kadri muda ulivyozidi kwenda, ndivyo ambavyo asili yao ikawa changamani, yani kukawa sasa kuna leta utata, kwamba hivi Mswahili ni huyu aliyekuwepo au Mswahili aliyekuja, au Mswahili ni huyu aliyezaliwa kutokana na mwingiliano huu. Hawa Waarabu walivyozidi kufanya biashara na wenyeji, wakawa wanapa pia majina pale katika pwani ya Afrika Mashariki. Kwa mfano waliwaita wenyeji Waswahili, ndio ambao waliotoa hili jina la Swahili. Swahili ni jina la Kiarabu ambalo linamaanisha lugha ya Kiswahili, lakini wenyeji wakaitwa Waswahili. Kwa hiyo hata hili jina la Kiswahili, Swahili, linaonekana kwamba linanasibishwa na kwamba, kwa kuwa hili jina la Kiswahili au hawa Waswahili, neno Waswahili limekuja au ni la Kiarabu, basi hata asili ya Kiswahili ni Kiarabu, na hawa wenyeji wanaozungumza Kiswahili pia wanatokana na Uarabu. Lakini hivyo sivyo, ni kutokana na kwamba maingiliano baina ya watu hawa, lakini katika pwani ya Afrika Mashariki kulikuwepo na wakazi waliokuwepo hata kabla ya kuja kwa wageni. Maingiliano yao ndiyo ambayo yameweza kuleta hili jina la Swahili pamoja na Waswahili.
hili sio jina la zamani, bali ni jina ambalo limekuja kutokana na wageni kuwaita wenyeji kwa jina hilo. Kwa hivyo, haifai kusema kwamba Kiswahili ni Kiarabu kwa jina lake. Kiswahili hilo ni jina tu, lakini hakiwezi kuwa Kiarabu. Kiswahili ni Kibantu na hawa Waswahili wenyewe pia ni Wabantu. Hivyo basi Mswahili huyu ametambulika kuwa ni Muislamu, lakini Mswahili pia ametambulika kwamba ni mtu anayeishi pwani. Mswahili huyu ametambulika pia kwamba amekutana na wageni wa Kiarabu. Kwa hiyo kuna Waswahili ambao wana uchotara. Mswahili aliweza kujulikana kama mtu ambaye ana asili ya Uarabu, lakini pia haifai kusema hivyo kwa sababu Waswahili walikuwepo hata kabla ya kuja kwa wageni. Mswahili amepata tu athari za Kiarabu, lakini si kwamba asili yake ni mchanganyiko baina ya baba Mwarabu na mama Mswahili. Kwa hivyo basi katika mhadhara huu tumeweza kuona namna Kiswahili au Waswahili wa mwanzo walivyokuwepo katika pwani ya Afrika Mashariki, kwamba walikuwepo ni jamii zilizokaa kwa makazi ya kudumu, na ushahidi wa kiakiolojia ndio unaotuthibitishia hasa kwamba katika maeneo hayo kulikuwepo na majengo, katika maeneo hayo kulionekana vyombo mbalimbali, na kutokana na vyombo hivyo basi ilionekana kwamba msamiati waliokuwa wanautumia ni msamiati wa Kiswahili. Kwa hivyo basi ni dhahiri kwamba tunaweza kusema kwamba wakazi wa mwanzo katika pwani ya Afrika Mashariki ni Waswahili. Na huu ndio mwisho wa mhadhara huu. Kwa majina anaitwa Nasra Habibu Ali.